I'm still the content goat. I'm still the senior Udaku reporter. I mean, sijakuwa nikifanya interviews. Nini imekuwa ikiendelea? Hakuna. Sijakuwa nikifanya kitu. So nikirudi si mambo itarudi. Kasolo atakuja kwenye event. Event ni Wakamba wote. So Wakamba wote watakuwa pale. Hello nice people, welcome back to my channel. Of course, it's your girl Vicky Vikina, and today I have special guests Nicholas Kioko and Rick B. Habari yenu? Nani special kati yangu na yeye? Naona Rick B ndo ni special sana hapa. So sorry Rick. Niko poa sana. Basi wewe fanya interview na yeye. Eh, hey, mkoje? Tuko fit kabisa. Tuko fresh. Kioko. Manze, I'm happy for you. Let me start by saying that. Manze, niliacha kushoot na simu, sayo kwa na kamera. Unatumia mic, inatumikanga na president. This is Sennheiser. Yes. Naijua hii? Nako na director mkali. Nako na director mkali. Nachonga manywele. Mambo inachemuka. Yeah, anyway, I'm good. Mambo iko sawa. Yeah. Rick, be pole sana for your loss. I know you lost your brother. We hope everything is going to be okay. Kabisa, thank you. Yes. Thank you so much. Anyway, unajua nimewatafuta because you guys are doing a good job. Tukiona tu Nicholas Kioko and Rick B, we see Kamba Festival. How far are you when it comes to preparations za Kamba Festival? I think tuko, in terms of preparations, tuko 80%. Yes. In terms of mafans, tuko 50%. Unajua watu ni wanaelea kujipanga panga. Sisi tumejipanga pande yetu, wasanii tushamaliza kila kitu. Location iko sawa, kila kitu iko set. Imebaki tu hizi ile final touches za setup. VIP watakaa mahali pale, regular watakaa hapa, VIP ni zile tu final touches peke yake, alafu baada ya hayo itakuwa ni shwari kabisa. Be on your side, what should we expect sasa? Tuna expect show ikuwe kubwa zaidi. Yes. Ya kwanza ilikuwa hapa, so ya pili inakuwa zinaenda zikipanda. Inapanda juu kabisa. So kitu watu wanapaswa kufanya as for now, imebaki less than 19 days. Okay. Kitu unapaswa kuwa nayo ni tickets. Na ticket iko pale kwa ticketyetu.com. Kama kawaida wanajua venue ni pale Carnival Grounds. Kuanzia saa 10. Yes. Mchongo utakuwa ushaanza. Kabisa. Pengine you know last time tulikuwa pale Mombasa Road. Yes. Ni wapi? Whistling Baran. What made Machakos you change? Mbona mlitoka Machakos mkaamua kuja Langata Road? As you all know, Nairobi is the capital city. Nairobi kuna Wakamba, actually ndio headquarters kuizi. Ni headquarter ya kila mtu. Ukiangalia Nairobi iko na kila tribe, si Wajaluo, si Waluya, si Wamasai, kila tribe iko hapa Nairobi. So na pia tulifanya ile tali, tulifanya voting, watu walivote sana wakasema wanataka Nairobi. Then Mombasa ilikuwa number 2, so tukasema you know what, acha tumite Nairobi. Alafu unajua tulianza Machakos, sasa tukakuja Nairobi, sasa tujue next ni wapi, but for now Nairobi Carnival Grounds 14 September 2021. Pengine Rick B, what would you want to improve from the last Kamba Festival to this one? Ni nini ambayo utataka kuimprove ukikompare na last time? This time kwanza mziki itakuwa mingi, watu watakuwa wengi, na pia sherehe itapelekwa level ingine. Kama kuna kitu paki niliwasumbua this time ni kubwa. Yes. Kama space ilikuwa kidogo this time ni kubwa. Yani tumedouble. Kila kitu yote tumedouble. Tumeongeza pia wasanii. Tumeongeza kila kitu. Yes. So we fika mapema. Sherehe. Amesema sherehe ni moja. Sherehe ni moja. 14 September kuna kitu ingine. Yes. Hey. Talking about wasanii, tuna expect this time kina nani wakuje watu, you know, they make your fans happy. Ni kubwa sana, so wasanii wote ukambane, wale wakali, wale unasikianga tu wote, kina Kativui, Kenwa Maria, kana Niko, Bosco Mulwa, Katombi, ni wengi sana. Kuna kina Bahati, Stella Mengele, Justus Mielo, Ndeke ya Soil, watu ni wengi, yani ni kubwa. Yeah. Mm. Na pengine Kasolo this time atakuja Rick B. Tuliona walikuwa wanapelekana na Kioko. So sijika this time, are you inviting Kasolo? Kasolo this time atakuja. Atakuja. Ata perform? Kabisa. Atakuja. Wewe jua atakuja. Kasolo atakuja. Na tumesema? Atakuja. Na kuperform pia fans watategemea.
Kasolo atakuja kwenye event. Event ni Wakamba wote. So Wakamba wote watakuwa pale. Wako invited. Hey, pengine mtu anaulizia tickets zina go at how much will be? Imagine ticket inaanzia only 1,000. That is a regular. Then kuna couple regular ya 1,800. Kuna group of 5 ya 4,000. Kuna VIP ya 2,000. VIP couple 35. VIP 3,000. VIP couple 3,500. Then 5,500. Then kuna executive table 4 inaenda kwa only 20,000. Yes. Yeah. Uh-huh. Yeah. Pengine between the two of you, who came up with this idea, you know, we should think of starting something like Kamba Festival. Sijui ni nani? The idea ilikamu na both of us. Tulika chini, tukazungumza, tukawana, tukunye kitu. Then tuka come up na Kamba Festival. Nini, tulikuwa na majina mingi za kufanya vitu. Tulikuwa na several things. But tuka settle na Kamba Festival. So, nalisema, hakuna mtu specifically come up na idea. Kiyoko, kibi tufanya kitu. Ah, ni sisi watu wawili, tukamukuta na mwaja, tuka agree. Yes. Unajua ilikuwa Kamba Festival ya kwanza, pengine people thought that itaisha na mkiwa Machakos. So what made you, you know, tutaendelea, but which Kamba Festival, people always think maybe na happen once in a year. Why do you decide to have it twice in a year, ama sijui thrice? Unajua watu wasipatia kazi. So wakitegemea it happen once in a year, waweka mara mbili. Na alafu unajua once wanaitisha. Venye walikuwa wengi hivyo. Walisema hii mwaka isiishe kama uja tuletea. So sisi ni nani. Wanaitisha, tunapanga. Kabisa. Yeah. And pengine between the two of you, are you the owners of Kamba Festival? I owners in a manja. Yani owners, you own. There's no one behind you. Wacha ni kujibu. Yes. The owners of Kamba Festival is none other than the fans. Hii kitu ni ya fans. Ni ya Wakamba wote. Yes, ni ya fans, sijakata Kioko. But sasa, watu wenye wanapanga huku nyuma, is it Rick B and Kioko? Ni sisi, ama there are people behind. Ni sisi, wacha niseme ni sisi waanzilishi. Uh-huh. But hii kitu ni ya watu wote. Yes. Ni ya watu najua wote. Rizzo, nimeuliza rumors zilikuwa kule nje, watu wanasema, ni kama kuna kuna sponsor maybe behind ataki kuonyesha sura. Sponsors wapo, tuko na our biggest sponsor ni mafans. Mm. Kwa hao ndio wanalipa tickets wakuje kuenjoy. Mm. Na pia kuna sponsors wengine. But pia kama watu wanaongea, wacha waongee. Jamani, wacha watu waongee. Yeah. Manake if people are not talking, you are not doing something. Okay. Wow, Rick B. Tuambie, ongelesha fans sasa Kamba Festival. Tuna expect what more? Venye tumesema, ya kwanza tulifanyia within Morans. Mm. Ilikuwa kubwa. Yeah. But this one for Carnival Grounds, itakuwa kubwa zaidi. Mm-hmm. So kitu mnaweza fanya 14 September, jipange mapema. Yeah. Tushatangaza, jipange mapema, chukua tiketi yako pale tiketiyetu.com. Mm-hmm. Tupatane pale from 4 p.m. Mm-hmm. Tunapiga mpaka asubuhi saa 2. Yes. Burudani. Mm-hmm. Mm. This time preparations zima cost approximately pesa ngapi? One thing atufanyangi hesabu, juu ukifanya hesabu, yeah, utaruka kichwa. Kwa hesabu lazima utajojea kama unaenda loss ama unapata profit hapo. Ile kitu unajua ni crazy Viki. Yeah. The moment we announce ile event haulali mpaka ishe. Yeah. Actually jana Rick Bitu kwa Carnival alikuwa ananiambia, unajua Kioko mimi nitafurahi ile siku ananiambia haimeisha sasa tuende nyumbani. Yes. Kwa sababu hakuna kulala. Kwa sababu hii kitu ni stress. So ukianza kufanya utafanya mahesabu kishamaliza. Baadaye. Ukifanya hesabu saa hii utachizi. Yeah. Utaona wewe mwenyewe una pesa na umespend. Yaani gumu. Unaona yada kabisa. Yeah. Mm. And moving on Kioko, you know, some of your fans wamekuwa concerned sana. They're asking, is it that you've decided to go more of this side when it comes to your career? Interviews umelegea kidogo. What happened? Wengine wanafikiria maybe unakuit ama ni nini nafanya? I'm still the content god. I'm still the senior Udaku reporter. I mean, sijakuwa nikifanya interviews. Nini imekuwa ikiendelea? Sijakuwa nikifanya kitu. So nikirudi si mambo itarudi. So hakuna ati Kioko amepotea. Ah, wewe niambie nini nyingine imetrend? Vitu mingi zimefanyika wewe. Mingi sana yenye tuone a lot more is coming kwa ground pale. Apeane story. A lot more iko. Wacha nirudi muone. Mm-hmm. Nitawasumbua. Kabisa. Upepo ni wangu bana. Ama pesa ni mzuri huko kwingine. Pesa nayo sina, lakini wacha nirudi muone. I'm still the content god, I'm still the senior Udaku reporter. Yeah. I haven't seen anyone. Mm. Furthermore, ni kila mtu anajua ground yake. Cause me personally I believe what I do.
and I believe I'm the best in the game. So naamini ngoja September ishe bwana. Fans wa Quickstock you're just still there YouTube channel iko. Sijatoka nipo hata nimekuwa nikipost bado. Yeah. Si nilienda kitu nikapost nyumba ya Katombi. Watu wakaiongelea. Yes, baadaye tuliona. Nika tukaenda tukashoot mazishi ya Masi watu wakawatch. Tuka solo akakuwa na event nikapost bado watu wakawatch. Eh, so mafans wako supportive bado iko sawa. Anyway, challenges gani so far mna face? You know, ku prepare such a festival series. What are the challenges so far? Challenge ya kwanza ni pesa. Pesa ndo kila kitu. Pesa ndo event, pesa ndo kila kitu. So challenge kubwa ni event, ni pesa. Challenge nyingine ni time. Hata hii 4 months mnaonanga tukianounce ni kidogo bado. Tunataka kuongeza kama 6. Juu kupanga, kutembea, all over. Juu sisi utembea. So kutembea, pesa. And talking about money, would you love to have more sponsors on the event? Na maybe kuna wale you are eyeing, maybe wakiwa support itakuwa fiti sana. Uwezi kataa. Wakikuja uwezi kataa. So kama kuna mmoja anajifeel, akuje tupige biashara. Anakaribishwa. Sana. Anyway, I think we are finishing up Kioko. Mimi ningependa tuongeleshe fans. Sijui sasa kama wengine utaongelesha kwa Kikamba ama utawaambia nini kuhusu 14th of September. Wacha mimi niongee Kiswahili alafu Kibia ataongea Kikamba. On 14th of September sherehe ni moja. Kamba Festival the second edition is huge. Itakuwa ni kubwa sana. Watu wote on 14th of September wamekataa kwa nyumba by the way. Wamesema watakuwa Carnival Grounds for the big Kamba Festival. Watu wakuje waone wasichana warembo, watu wakuje waima Minkol na other tribes, watu wakuje tuenjoy pamoja, tukunywe kalovu, tukule kideri, tukule mudokoi, sherehe ni moja. Na kila mtu amealikwa. Tickets ziko ticketyetu.com, waingie pale wanyakue mapema the best. Kila kitu iko shwa. Bili, waongeleshe. Kamba. Andomaitu, nema nimwe. Matuko 14 mwai wake, endaba yaka ni programs. Yela ngata roti. Mungeda nisa na kiwanza kinezi tabi ni tabi. Masa iti kiti yetu chetu. Baa ya tiki yetu .com. Tui dhiane hukuma saa 10. Kie nzao mbaka kwa jana. Uwe saa ndaa. Dwa ya wakulume. Hey, kabisa, kabisa, kabisa. That has been one on one with my special guest, Nicholas Kioko and Rick B. Make sure you purchase the ticket. 14th of September, utakuwa pale Carnival Grounds. Have you purchased the ticket? Ama bado, usiache nyuma. Come enjoy Kamba Festival. They have good things prepared for you. Until next time, bye-bye.